Mimi Mudavadi nimeweka sahihi mkataba. Wetangula ameweka sahihi mkataba. Na William Ruto ameweka sahihi mkataba. Sisi ndio waanzilishi wa Kenya Kwanza. Jiwe moja ni Weta. Jiwe la pili ni Mudavadi. Na jiwe la tatu ni Ruto. Tumeweka mkataba kwamba sisi tutasimamia 30% ya serikali. Mimi na Weta tutakuwa na ushawishi wa 30% kwa serikali. Tukiwa na mawaziri 22, tunatoa 6. Tukiwa na PSS 30%. Tukiwa na ambassadors 30%. Tukiwa na vijana ambao wanaenda kuwa MD 30%. Tukiwa na wale wanataka waingie teacher training college 30%. Tukiwa wanataka waende kwa majeshi 30%. Jameni, mimi nataka niwaulize, Oparanya akija hapa, wakija na Raila, wakija na Barasa, wakija na Nabii, wakija na Savula, muwaulize tu swali moja. Wale wana mkataba wameweka sahihi, umesajiliwa kwa Registrar of Political Parties. Nyinyi hapa tuonesheni mkataba ambao wewe Oparanya umeweka sahihi. Wewe Barasa umeweka sahihi. Wewe Savula umeweka sahihi. Wewe Nabii umeweka sahihi. Ndugu na dada wa Chakalini, abandu banu sibabi kukuisaini yosi kumkataba gwosi tao. Tunaelewana kabisa? Sisi tumeweka, tumelenga, tunatafuta factories zetu zifufuliwe. Pia tunatafuta, tunataka investment ya lami mpya katika sehemu yetu. Hawa jamani mdomo tu ndio wanaenda.